Ni nini tulikosea Januari? Ni nini tulikosea Januari ukweli? Kuna mtu alikosea Januari hapa? No, kama ulikosea Januari, I'll pay you. I'm paying you. Beba tu mikono juu. Hakuna. Na ni nini baya na Januari? No, what the hell? Januari inadhani yeye ni nani? Wewe. Hawa ndio wale wazazi wagedhurai wanapatia mtoto school fees alafu bado anavuka nyuma na mnyonga mtoto. Januari udhani yeye ni nani? Januari udhani yeye ni nani? Who the hell? Januari, who the hell? What is wrong with you? I wish tu ningekuwa na pesa mingi. Kwani imeshinda Januari, imeshinda December na nini? Kama itaki kukua kwa kalenda, ituambie. Tukue na December 2. Kuna mtu alikosea Januari? Ulikosea Januari? Nani nini bwana Januari? Januari, what is wrong with you? Sasa zingine nasikianga uchungu sana. Na ime, haina chocho, haina kitu yote ya kucelebrate. Afadhali February iko na Valentine's Day. Kuna nini ya kucelebrate January? Hakuna, si ndio? And then what is wrong with January? What is wrong with January? January, where did we go wrong? Mimi siaongea mbaya juu ya January. Na inafaa tu akae tu chini na January tuonge. Si ndio? I want to tell January I'm a Luanda, I don't care. I don't care. January should know people. Na kama itajua wewe. Sasa zingine nasikianga mbaya sana. Ati January hiko tuna. We. Nimekusoma. And any weapon formed against me shall never prosper. Wewe ndio hiyo weapon.